ODM chungwa. ODM chungwa. ODM chungwa. Shida saidi yetu ni viongozi. Viongozi ya ODM. Wasingishi. Nasikia watu nasema iko, lakini sisi atuwaoni. Tukiita mkutano awakuchi. Tunaambia waita mkutano awaitishi. Hakuna ofisi. Nasikia wanapatanga pesa. Wanakimbia ache yao tu ni pesa. Sisi tunakuwa na party. Tuko na uongozi hapa lakini hatuna ofisi. Tukienda kuomba kura unapata sisi hatuna support. Na tunataka tukue na support from the grassroots kwa wale viongozi ambaye wamechakuliwa kama watu ya kuongoza ODM.